Rider Car Painting and Upgrade, mabingwa namba moja kwa kuweza kupimpo magari na kuupgrade magari kwa gharama nafuu kabisa. Ebwane, kama unavyojionea hiyo ndinga hapo, ipo katika branch yetu ya Rock City. So in case kama unapenda kusikia good news, nikependa kukupa special invitation kuwakaribisha wakazi wa Mwanza na watu wote wa kanda ya Ziwa. Mmeliomba hili kwa muda mrefu sana, na sikio la Rider Car Painting and Upgrade sio zito kabisa linapokuja swala la kutoa huduma bora kwenye magari. Na kileo chenu tumekisikia, tunafanya car painting na kufanya upgrading ya kila aina ya gari. Wow, wakazi wa Mwanza, maeneo ya karibu na mikoa yote ya karibu na Mwanza, email notification pamoja na messages zimekuwa nyingi sana, na hii ni baada ya wengi wenu wa ukanda wa huu kupata tabu sana na shida kwa kuweza kuingia gharama nyingi sana kuweza kusafirisha magari ili kuweza kuifata huduma yetu nzuri na bora kabisa ya Rider Car Painting and Upgrade kutoka kule jijini Dar es Salaam. Good news ni kwamba Rider Car Painting and Upgrade wameweza kuwasogeza huduma bora kwenu wakazi wa Rock City Mwanza kwa kuweza kuwafungulia a big branch kubwa kabisa jijini Mwanza. And a good thing ni kwamba branch yetu ya Mwanza inayo uwezo wa kuweza kuingiza magari zaidi ya 100 kwa pamoja. Woo, what a good news. So watu wote wa mikoa ambayo iliyopo karibu na Mwanza kama vile Shytown, Shinyanga, a region blessed with a mineral, naizungumzia Geita, Nanku region, mkoa wa watu kupoa, na wazungumzia watu wa Kahama, a rich land region Tabora, pamoja na the British Kingdom BK, Bukoba, bila kuwasahau wanangu wote wa Singida. Wote mnakaribishwa kuweza kutembelea branch yetu kubwa kabisa ya Rider Car Painting and Upgrade, muweze kujipatia huduma bora kabisa kutoka huku Rock City Mwanza Mwanza. In case you don't know wapi tulipo, Rider Car Painting and Upgrade tupo maeneo ya Kirumba opposite na Villa Park. And let me tell you kuhusu ubora na uzuri wa kazi zetu. Hatujawahi kuzingua kabisa kuhusiana na ubora wa rangi na mafundi tuliokuwa nao. In case kama ulishawe kuona mafundi wa Dar es Salaam, basi na wa Mwanza ni wale wale, na kama ulishawe kuona kazi zetu nzuri zenye ubora kutoka kule Rider Car Painting and Upgrade zilizopo kule Dar es Salaam, basi na huku Mwanza ni zile zile na mafundi ni wale wale. Oh my god, let me get you back tulivyoanzia. Kama unavyoiona hii ndinga ilikuja hapa Rider Car Painting and Upgrade ikiwa hivi, lakini wakali wa hizi kazi Rider Car Painting and Upgrade hapa Mwanza tuliweza kuishughulikia mpaka ikawa hivi. Na kama unavyoweza kuiona, unaweza kusema ni straight from Japani. Mzeya, hii ni kazi ya mikono ya Rider Car Painting and Upgrade. So wakazi wa Mwanza na mikoa ya karibu, ondoeni shaka na hofu kabisa, kwani kazi zinazopigwa Dar es Salaam ni the same na kazi zinazopigwa Rock City Mwanza Mwanza. So tunachokifanya katika car upgrade tukiwa da, ndivyo hivyo hivyo tutakachoweza kukifanya car upgrade katika branch yetu ya Mwanza. So kwa huduma bora na quality kabisa, karibuni sana wakazi wa Mwanza katika branch yetu. Sisi huku Mwanza tuinjie katika branch yetu ya Rider Car Painting and Upgrade ya huku Rock City Mwanza Mwanza. Napenda kurudia tena kukuambia, hawa ni mabingwa namba moja kuweza kupimpo magari na kuupgrade magari kwa gharama nafuu kabisa. Nakwambia ni straight from Japan. Na mwisho kabisa, in case huku nisikia vizuri, Rider Car Painting and Upgrade tupo Kirumba opposite na Villa Park. Karibuni sana wakazi wa Mwanza na mikoa ya karibu.